Unaposikiza video hii, mimi sijui ulipozaliwa ni wapi, na sijui unapoishi ni wapi. Lakini kuna watu ambao wanadharau wengine kwa sababu ya walipozaliwa na wanakoishi. Ukisikia jina la mtu unamdharau. Ukisikia atokako unapadharau. Katika injili ya leo, tunaona haya yakitendeka. Pale ambapo Filipo anamuona rafiki yake Nathanaeli na kumwambia, njoo uone yule ambaye Musa aliandika juu yake, Mesia, ni Yesu mwana wa Yusufu kutoka Nazareti. Lakini kwa sababu Nathanaeli alikuwa anapuuza kijiji kidogo cha Nazareti, anauliza, kuna jambo lolote jema linaweza toka huko? Hicho ni kijiji kidogo sana, hakina umaarufu wowote. Kama ni Mesia anafaa kutoka jiji kubwa kama vile Yerusalemu ama Bethlehem kama maandiko yanavyosema, na anapuuza. Lakini Filipo anafanya jambo la maana sana. Ateti naye, abishani naye, agombani naye. Anamwambia, njoo uone, njoo ushuhudie wewe mwenyewe na utaamua kwamba kweli ni Mesia au sio Mesia. Na wanapoenda anakutana na Yesu Mnazareti. Yesu anamwelezea jinsi alivyomuona, na hili jambo linafanya Nathanaeli kushangaa sana na kumuita Yesu mwana wa Mungu. Yesu anamwambia, hilo ni jambo dogo sana, bado utaona mengi. Utaona mwana wa Mungu akiwa ameketi mbinguni na malaika wakipanda na kushuka juu yake. Ndugu zangu, tusiwe watu wa kudharau wengine kwa msingi ya watokako, kwa sababu ya historia yao. Kuna watu wengine pia wanadharau watu kwa sababu ya elimu. Anasema kwamba huyu hajasoma, huyu hana akili yoyote, hana uwezo wowote. Tuko katika nchi ya Kenya ambayo kuna watu wanadharau wengine kwa sababu ya kabila. Ukabila ni changamoto katika nchi yetu ya Kenya. Tusiwe watu wa kudharau wengine. Anasema kwamba huyu hawezi kuwa kiongozi. Viongozi wanatoka huku na huku. Tusidharau watu kwa msingi wowote ule. Mwenyezi Mungu aweze kutuneemesha na kutuma hekima na unyenyekevu wa kuona kwamba mipango yake haieleweki na wanadamu, ila tu kwa wale ambao ni wanyenyekevu mbele yake. Tunaomba siku ya leo tuwe na ujasiri pia na upendo wa kualika wale wengine, kama vile Filipo alivyomwalika rafiki yake Nathanaeli na kumwelekeza kwa Kristo. Tuwe Wakristo wa kuelekeza wengine sehemu nzuri, na tufurahi pale ambapo wanakutana na mazuri na wanafahamu na faulu katika maisha yao. Kwa sababu ilikuwa furaha ya Filipo kuona kwamba Nathanaeli mwenyewe ameshuhudia Kristo na amemtambua kama mwana wa Mungu. Kwa hivyo changamoto nyingine ni kwamba leo pia kama Filipo tusiwe watu wa kutatanisha na kubishana sana, bali watu wa kualika na kusaidia wale wengine, hasa kwa maombi na pia tuwezavyo kwa hali na mali. Mungu akubariki. Amina.